Nimekula. Nipe hiyo matunda ya red. Soga inasikia poa sana nikikula. Keki ya Triplet'S bana. Safara. I'm ready. Yaje niaje nakula keki ya Triplet'S hapa bana. Eh, ni tamu. Hapa. Go on. Mimi tu ndio sijakula. Hii mikono inaonekana imekula na sema uchafura. Mimi narudia na mimi. How is the effect? Kim, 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 Kim
Bila kupoteza wakati wote tunaingia upande wa KNT. Tunakuja basi kupata majamaa wengi wanajikareka mati ndini utampata kwenye horror cinema. Unakuja basi kupata Triplet'S. How are you starring Kamiri? Unitaje bro. Sio utafikiwa utakuwa jana. Kamiri, jangi kwenye horror cinema. Intro inaanza na ukumbuki mzaa hiyo. Jangi wewe utakuwa jangi. Heri kwenye katoa fair. Oh, tulikuwa tunafika kwa starring. Unapata ma Triplet'S ndio starring kwenye horror cinema. Unakuja kupata jamaa kama vile media inaitwa basi Laba. Waja idoni. So guys, manze guys, Karuruma umefurahiaje? Mimi nimefurahi sana kuja kuhudhuria manze. Karuruma nimefurahi sana, mnaendelea hivyo hivyo. Karuruma, mimi am comedian pia mimi. Mimi napiga ma comedy, channel yangu ni ya comedy. Chekeshe. Mimi nataka uko na show. Nataka uko na show. Karuruma, kriya ndio hiki tu hizi. Nenda na mugani. Wewe alipo boma. Ndio. Ai. Ndio. Ndio. Ndio.